na yazimio itakuwa wapi? Sasa tutaweka kamba ya red. Na hiyo kamba ya red, tutaforce Ruto afuke ngambo. Na tunajua ataruka. Na ameanza kuruka. Badali ufanyi wananchi kazi. Unasema kwamba wewe ni president wananchi waliamua. Sasa wananchi waliamua uanze kushika viongozi. Kuna mahali mwananchi alikupea kazi akakwambia withdraw security ya former president, withdraw security ya Mama Ngina, alafu wende ushike Matiang'i. Kuna mahali uliandikiwa barua kama hiyo. Wewe ulipewa majukumu ya ofisi kudili na njaa. Wewe unakimbizana na Matiang'i na Turkana watu wanapigwa marisasi. Baringo watu wanapigwa marisasi. Au maskari unatumia kwenda kwa Matiang'i. Si watume Baringo. Ulisema mzuri hautakubali maaskari wahusike na siasa. Kwa nini unakubali wewe mwenyewe unatuma? Hatuwezi kubali vitu kama hizi katika nchi yetu ya Kenya. Sisi hatuwezi kubali. Mimi nitabaki na msimamo, nitabaki kutetea viongozi. Hata wale wananipigia simu, wananiambia ati Matiang'i ako na pesa mingi, sijui Uhuru Muigai Kenyatta ako na pesa mingi, unatetea matajiri na wewe ni maskini. Mimi sio ya kwamba ninatetea mtu. Ni msimamo niko nayo. Na msimamo yangu siwezi kataa kufanya msimamo kwa sababu ya watu fulani katika nchi yetu ya Kenya. Mimi siwezi kubali. Siwezi kubali hata dakika moja. Nataka niambie Ruto. Mimi kama opposition leader, Raila Junior, Simba yenyewe, Simba Marara. Like father, like son. Mimi ni babu original number 2 katika nchi yetu ya Kenya. Na nataka niambie Ruto. Mimi kama ni pingo, I'm ready. Kwa sababu sisi ndio viongozi wa kesho. Ukimaliza hiyo tamu yako, uwezi pasuliwa mbao, utaondoka. Kama umehujumu demokrasi yetu, wale vijana, wale watoto ambao tunazaa, watatembea na mna gani. Na ndio maana Raila Odinga akaona alete katiba. Na kwa nini mnahangaika na hii katiba? Mwenye katiba hajaitumia hii katiba. Raila Odinga ndiye alileta hii katiba ya senator, governor, MCA na women rep. Yeye ndiye alileta. Ruto akapinga. Leo hii nashangaa hiyo katiba ndiyo ilisaidia Ruto kumaliza deputy president miaka 10 na ndiyo ikamsaidia kuiba kuingia kwa serikali. Mimi nataka nikuambie bwana Ruto. Kama utashika Matiang'i na unga ishuke chini irudi 70 mshike. Kama utashika Matiang'i na wale vijana wetu wanalelanga hapa Jakaranda wana manyumba, wapate manyumba, shika yeye. Kama utashika Matiang'i na sukari rudi toke 400 ikuje 150 kilo moja, shika yeye. Lakini kama utafanya hiyo sarakasi ya kusumbua viongozi wa Azimio na sukari ndio hiyo imepanda, wana bodaboda hata kumwaga mafuta kwa pikipiki ni shida. Watu wa Uber leo hii wanailia kwa sababu ya mafuta. Na unawinda viongozi wa Azimio. Wachana na hiyo tabia ya Museveni. Museveni anakuelekeza mahali pabaya. Na mimi najua kwa sababu Museveni aliambia Bobi Wine ati alichukua kiti akiwa msituni, hata watu unataka Raila aende msituni arudi. Kama unataka twende msituni turudi, tutarudi. Tutaenda na tunarudi. Na tutakaporudi, my friend, uende upatikania ICC. Hakuna option kwa sababu tukitoka kwa msituni tutakuwa tumevaa sura ya machui.